Huyu mheshimiwa Nelson Koech akisema tu kidogo kuhusu watu wa Mau ati mnamkimbilia asubuhi kumshika. Wacheni mchezo bwana. Sisi tumesema tunataka heshima yetu. Na hii vitisho yenu sisi tumechoka nayo. Mtatusukuma na itafika mahali itakuwa ni kama umefungia paka kwa nyumba. Utaichapa lakini ikipenduka hata wewe utajua cha mtema kudu. Na msituambie maneno mingi. Ninyi mjue sisi sio wale ambao wanarushanga mawe na kungojea tear gas. You know us very well that tukianza tutasimamisha inchi. So tafadhali waacheni hiyo mchezo yenu. Eh. Unabakwa